wananchi watukufu wa mjambo. Kwa jina tuko na wamama kama tatu wako hospitali because they were undergoing female genital mutilation. Nataka niseme kama governor ya Kericho, tutashirikiana na commissioner na chiefs na police, and anybody found engaging in FGM shall face the full wrath of the law. This is something which is unconstitutional. It is unacceptable that in 21st century we are still circumcising. And to make it worse, these are not small girls being circumcised. These are women living in their houses. I want to tell the husbands and the men here that we married that woman, we would end up with a dowry na mahari when the woman was full. Na alikuwa amependa yule mwanamke. Sasa ni shetani gani imekuja inakuingilia wakati umezaa watoto mbili ama tatu, uone ya kwamba you want to minus some sections of this woman. Na all along umefurahi na yeye mpaka umezaa watoto mbili ama tatu. Hiyo haitakubalika. Kuna vitu ambazo zilikuwa na version zamani, lakini saa hii imeisha version. Moja wepo ni mambo ya kukeketa wasichana.